the beauty of a new day and the melodies of chirping birds have lost their appeal. When violence is what the night promises, daylight becomes too dreadful to enjoy. He's living so bad. Ni kama kuna tolerance award to. Mom! Wamenifanya referee kwa fight zao. No, it's not your fault, Amani. We didn't do anything. Unasikia? It's not your fault. Nilikuwa na drum to wana. Nasikuwa nataka ikuwe leo. Mbona mko pamoja na mpendani? You deserve a complete family, so it's my fault. It's not your fault. And you're complete. Hmm? Cross fingers, I'm going to hope more genuine to Owana. I'm sure you've clear how Amani feels about all this. I don't know if you're going to have a story. And do something about it. But any divorce or something. A broken family is better than mzazi ame dedi na wengine akiwa sijui jela. Amani! Frank, tulifikaje hapa? Leo ni maswali gani unauliza? Na unajua kwa hii nyumba wewe ndio shida. Ni blame tu kama kawaida. Ni unafanya kwa hii nyumba? Wewe unafanyanga nini? Tunashinanga huko ukikunywa na wanaume wenzako. Wanakutuma uende chaja kwa gari. Errand boy. Ni unakosa sana. Ni fees silipi. Ni rent silipi. Yeah? Ni food huwa sileti kwa hii nyumba. Tuwezi endelea hivi. Not for her. And not for us. Sasa tutadu.